Oya dani no, uwa nalifaa dini. Uwa nalifaa dini. Oyo bwana alilala mtoto wake anamobebesha mimba. Jesus! Jesus! Tena hai. Mtoto wake nani? Mtoto wake wa kujizalia. Hey! Alifanza nini? Akavula mtoto wake kaleto. Bilikuwa hai. Tikeki si bilikuwa. Uyo bwana alianza kuchungulia mtoto wake kudusha wakati yako nao. Mtoto alikuwa anafaa nini? Mtoto siku maka chungulia baba, baba kiko na mchungulia kudirisha mtoto kwa noga. Mtoto anenda ambia mamake, mamake akabisha. Mama kabisha kwa nini? Kwa nini mama ni bisha? Mamake akabisha ni bongo. Ako nchi gani? Anaishi state gani? Eko Amerika kule Iowa. Stop the cap. Anaishi wapi? Iowa. So mtoto alikuwa angali nani? Mtoto alikuwa angali yeye wote bikira. Sasa siku nyingine baba alimweva wapi? Baba siku wengine kumubeba kupiza. Eh? Alianza kufanya nini? Alianza kumulala mtoto munjia matakwa. What the fuck? Sasa naishi wapi? Misi ni gani? Demoni. Kama demozi, kama ni demuanzi, misi njua tajina ile ayoa gani. Mtoto aliambia nini mama? Mtoto aliambia babake, babake na mchungulia kama mamake asemaki kitu. Mtoto siku wengine akakuya kumuambia mama. Mama, mtu babu wanako ananilalaka mjia matoto huko nasema bongo. Mtoto anaitwa kwa jina gani? Jina yake Loondo. Kipimo walimpima, balikuta ako na nini? Kuteko na mimba ya miezi mbili ya baba yake. Sasa, ni shauri gani unawaambia? Mimi naambia muyomba yangu bibi ya Loondo mutoe ile mimba. Jesus! Kuya nikupe dao toa ile mimba, akufa ule mtoto. King Umtiti Chameleon, thanks for watching. Talo. Sorry.